na moya li ratwal denna kayon tenna amale kayon stenna ite bit na no don ratwal denna wali galle jannan shuru kana denna kadan ni rabbi denna ma hindale asa gudu ratin denna bore da boro fil ambao tumechaguliwa pamoja wote
wote kwa jumla wale wa kaunti wetu, mimi na wapongezi, nasema pongezi sana, tufanye kazi kwa pamoja bila kujali vyama vyetu ama mtu ametoka sehemu gani ama mtu ametoka coalition gani. Hata ingawaje coalition, maana ya coalition ni kuhakikisha ya kwamba jamii yote ama kiasi ya jamii ambayo inawezekana katika uchaguzi hizo zinawekwa pamoja ili kudumisha kuwa pamoja, yani cohesion ya county. Lakini wale wamefaulu wote na wakaongeza, tufanye kazi kwa pamoja. Hata wale wamekosa, hata wale wamekosa, wote ni viongozi ambao wanastahili uongozi. Lakini kiti ni moja, inabidi wengine wetu wangojee. So tunasema pongezi hata kwa wale waliokosa, kwa sababu walijaribu na walifanya bidii, lakini kampeni iliisha kwa heshima bila tatizo lolote. Wawili wao ambao wako hapa, na wapongezi sana Mheshimiwa Roba kwa kuunga sisi mikono wako hapa, nampongeza sana sana Mheshimiwa Getia ni asa kuma ametuonyesha mfano mzuri, mfano mzuri ameonyesha, she is a statesman or what we call when it is a lady. Hii ni mfano njema ya kuiga, kwa sababu amekuja akapongeza yule mpinzani wake, yule alimshinda. Mimi nasema pongezi, na hiyo ndio mfano watu wetu waige, na wale wamekosa nafasi kadha wa kadha wajue maisha haikomi hapo, lazima tutaendelea kwa pamoja. Kwa watu wetu, mnajua vile tumefanya kazi, mnajua changamoto tulizopata, na bado mkasimama na sisi. Nataka kuwahakikishia, tulijaribu kuleta watu wetu pamoja, lakini mnajua hali gani tulitatizika. Kwa pamoja, na tunaomba Mungu tudumishe amani, na tutatumia rasilimali yetu, nafasi yetu, kuhakikisha kwamba kaunti yetu itakuwa kaunti ya usalama. Na hiyo naomba kila mmoja, kila jamii tuunge mikono. Maneno ya mipangilio ya maendeleo, tutahakikisha vile tulikuwa tulijaribu, tutaendelea na mpango yetu ya usawa. Vile mnajua kama ni constituency development, I mean world development funds, we make sure kila kona ya kaunti yetu ilipata pesa sawa. Kama ni maneno ya scholarship, kila jamii iko hapo. Kama ni maneno ya ile kazi ya NHF, kila ward ilipata sawa. Tutaendelea na spirit hiyo, na tuhakikishe ya kwamba equity katika kaunti yetu inakuwa maintained, na tutafanya bidii zaidi ili tuweze kuhakikisha ya kwamba maendeleo ama programs tulizoanza ambazo hatukukamilisha, tutakamilisha insha Allah pamoja na nyinyi muhula huu. Ile nitasisitiza na naomba na nawasii ni upande ya amani, jamii yetu, watu wetu wa kaunti wetu wapendwa, na waomba, na tena na waomba, tuhakikishe ya kwamba sote tunachangia kudumisha amani katika kaunti yetu, na tupendane, hakuna haja ya chuki. Maisha itaendelea, hii nyang'anyiro ya siasa inaisha leo. Kutoka leo
tutake kuzidi hapo. Na shukuru nyinyi tena sana, mumeniguza. Na ninasema asanteni, Mungu awabariki, na kwa pamoja tuendeshe kaunti yetu mbele. Asanteni sana, Mungu awabariki. Kidogo tu niseme kwa lugha ya Kiborana, kwa sababu majority hapa ile huko hapa wanafaa kusikiza. Garas kaptani, wadife, mubilite, gani shakara na basi upende tani, ama lea shudar tani, garasike sani madini, ya uko afane, uya sani mzima ine tani, alkani uya ine tani, garato wakawa ina lea uko ase, garasike sani madini, ora abuna devana, usupa skarne, naga akaunti de na detenu, naga ajame sinu, wama ine leo, afiki uti, nabia wajala uti, jiku la kisa, na miwa tabele, uya nimi indufa, na miwa haka tele, nisa tupongezi ena, haka na wakabanu, wakena, umetena, ora wakula adewana sana ingena, asante sana Eji, Solomo Mkubo, amesimama na mimi, kidete, na shukuru sana. Familia. Yeah, good. Huyu anaita Nasibo, my daughter. Nasteri kila mwenye anajua ama ala vitu. Uyo baba, how are you? Anaitwa Aisha. Na wale mnamfahamu. Oh, yes, yes, how are you? Very good. This is madam ya deputy governor. Uyo, how are you boss? Anaitwa Duba. Na uyo anaitwa Uyo. Wana kuangalia sana wanaishi. Basi mimi nashukuru sana na washukuru familia yangu kwa kusimama na mimi kila wakati. Mara nyingi sikai nyumbani. Hawa hawanioni, watoto wananiuliza kila wakati, baba utakuwa na sisi lini? It's like they don't see me because of you people. I try to do what I can. But they understand. They have been very patient. Campaign miezi tatu. Nafikiri siku mbili ama tatu ndio nimelala nyumbani kule Nairobi. They have been very understanding. Thank you very much for your patience na Mungu awabariki. Hawa wamekuwa wakikampeni kila kona. Thank you so much. Asante Mungu awabariki pia. Galatoma, hola hola Levan. Abisane dire pote tirarra el nubase Magi budale misere tabate la vendu bisane ni badase Na kombiti flata da pesa mamudara hela nukode La palota akabadare role el pote bisane tinubae Abu mamale muy nargine namaga abshiro nubae Isame agimbenu wanda bana mamo tunutae Abu mamale mwe nargine namaga abshiro wanubae Erene isame agimbenu wanda bana mamo tunutae Nama wanfi nabe kujajaba gabana abshiro agarana Lafatindu fe maendeleo tsunami chukinu inkabana Niko irraisani tutuka ijarza kaunti masabeni Kabu daleni twali gale jasa bika tinju bisa leti Kukupan Isu matanda kaunti bena silbanga resine lelimna Arale gabana itepimna kano tena jene gantimina Isu matanda kaunti bena
wameanza kuwa loose hapo wengine, lakini Mungu ametufikisha sio? Galati kamtani, Galati kesanibadini, wake ya manugaye, Galati wakambadini, certificate ya kanubase. Nawashukuru kwa wale hawasikii Kiborana. Nawashukuru sana. Mungu awabariki. Mumetupatia nafasi tena. Mimi nasema pongezi wale tumechaguliwa pamoja wote. Wana diva tofauti tofauti. MCS, MPs, senators, women rep wote. Mimi nawapongeza. Nawashukuru watu wa security vile umelinda usalama. Vijana wetu, wazee wetu, akina mama wote na washukuru. Watu wa jamii yote wale wamesimama na sisi, tunawashukuru sana. Kwa hivyo Mungu awabariki. Galaska mtani ambu ujima na roma inamne ya Slimson Gurane Shati Kujane Tukwal Kujane Martifane Lafte na Ojana Galateke Sanimbadini Ora Adebola Adebana Jilandema Jilani Epochitan Shere Epochitani Akeshima Adindocha Biya Walendabina Wal Khale Gargarbanele Biradema Virava Walkabanda Tukuma Adabesilu Nuadwademlu Yadam Satali Nande Egipu Salile Irakhali Iram Kowasu Yatufa Illa Alina Yawaligale Yusia Yawaligale Yu Afan Kampena Tishbeta Afan Ujiyam Tufausi Amma Wanyari Mkhegira Binesile Tufkhiya Yusi Warikhale Nabinge Lenga Banani Biwagaba Garo Mayu Wari Waldin Neri Lecho Friyata Esa Ninger Wansi Sanga Ampare Tufa Demani Isalile Samato Chafi Namafani Salin Lufe Wanam Tu Salin Gele Lejufa Samato Chafi Biradema Karada Sal Karada Shima Tila Walintelu Amjilandema Gamachundema
kwamba yale silibineta pahime hata sagatele kabua tutatembea kila mali. Asante sana. Abshiro, jabagurmugosa, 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 Absh